Tanzania. Bila kuamua Tanzania, tutaendelea kuwa wategemezi katika miradi ya maendeleo ya taifa letu. Tumeamua na tumeendelea kuamua. Nchi yetu pamoja na miradi yake imeweza kufanikiwa na italeta faida kubwa kwa maendeleo ya Watanzania. Mifano ambayo ni dhahiri, ambayo imethibitisha uamuzi wetu na mafanikio yake, ni kwamba tuliamua kujenga mradi wa reli SGR. Umegharimu trilioni 7.5. Tuliamua kujenga mradi wa umeme wa Rufiji. Fedha zinazotumika ni trilioni 6.5. Tumeamua kujenga interchange Ubungo pale Dar es Salaam. Gharama yake ni bilioni 247. Watanzania tumeamua. Tuliamua kujenga daraja la Kigongo Busisi ambalo litakuwa refu kuliko madaraja yote ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Bilioni 699.2 zitatumika. Tumeamua kujenga daraja la Sarenda, bilioni 270 zitatumika. Tumeamua kujenga barabara ya njia 8 Kimara kuendelea kule mbele Kibaha, bilioni 140 fedha za ndani. Ni uamuzi mzuri. Tumeamua kujenga barabara katika nchi nzima zaidi ya kilomita 2,115 zinaendelea kujengwa. Zungumza mahali popote kuna mradi wa barabara. Daraja la CBT, daraja la wapi, barabara zote ambazo zinajengwa ni zaidi ya kilomita 2,115 zinajengwa kwa rami. Fedha zinazotumika ni trilioni 5.37. Watanzania tuliamua. Tumeamua kujenga viwanja vya ndege 15. Thamani yake ya kuvikarabati na kuvijenga hivyo viwanja ni zaidi ya trilioni 1.868. Tuliamua kununua na kujenga rada 4 Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza na Kilimanjaro. Tumetumia bilioni 67.3. Ni uamuzi wetu. Tumeamua kujenga meli ziwa Victoria na ziwa Nyasa, bilioni 172.3 zitatumika. Tuliamua kupanua bandari ya Dar es Salaam, Mtwara pamoja na Tanga, trilioni 1.2 zinatumika. Tumeamua kununua ndege 8 mpya kwa kutumia fedha za ndani. Tumetumia trilioni 1.03. Na sasa tumeagiza ndege nyingine 3. Maana yake tutakuwa na ndege 11. Tumeamua miradi ya barabara hapa Dar es Salaam kwa mfano. Sasa hivi kila eneo kuna barabara za rami zinajengwa. Tunatumia bilioni 660. Ni sisi tulioamua. Tumeamua kujenga miundombinu katika majiji na manispaa na halmashauri. Trilioni 1.35 zinatumika na kadhalika. Yote imetumia mabilioni ya fedha. Nisingependa kuitaja yote. Ni kwa sababu tuliamua. Kwa vile miradi hii yote tumeamua kuitekeleza, kuna faida ya Watanzania basi na miradi hii, kwa sababu ni kwa faida ya Watanzania wote, tuamue pia kulipa kodi ili miradi hii iweze kukamilika mapema.